nyota wako. Waambie na kukatakata. Vipande vipande. Tunawakata. Asikimbie kimbie. Maana ajui. Anawakatisha wenzake wanaomba. Haya, mnajipanga huko. Sisi tunasimama hapa katikati. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shetani. Shetani. Tunakukataa. Tunakukataa. Tunasema wewe unaambiwa. Kisha
fukara, pinga magonjwa, pinga vifo, pinga mateso, pinga kuonewa, pinga kudharauliwa, pinga kuwatukuziwa nyote, pinga kuziwa maisha, pinga kuibiwa akiba, pinga kwa jina la Yesu, pinga! Panda affections, panda vitu vyao, panda ugonjwa, panda mapepo, panda majini, panda mashetani, panda ubaya, panda nguvu za giza, panda kila kibaya, panda majini. Mungu anasema nimefurahi wewe. Mwangalie mwenzako mwambie Yesu. Mwambie kila siku tutafanya mambo.